Baby. Yes. Mambo. Good. Uko area. Yes. Nimecheza ball wewe. Nimeland, nimecheza ball mingi hata mimi nikashika moja. Eh? Mm. Unaweza dunda mwanzo pepeta. Naweza fanya yote. Mimi nijaribu. Kwanza, let went on. Unaona hiyo? Hiyo binafsi. Sasa tatu peke. Sidi maribu wewe. Yes. Tuanze. Tuanze sasa. Wewe you just went on. Weka hiyo kwanza. Action. Pass. Baby. Yes, two players in one stadium. Ndio hiyo sasa. Point at home. Watu wabie west. Yes. Mambo ndio hii sasa. Yeah. Joseph Lentics Foundation. Yeah. Tournament ndio hii imefika. Yes. Tarehe 16 Jumamosi. Yes. Tunakuja hapo. Yes. My boys mjitokeze. Yes. Baby. Yeah. Maisha za mpira wewe? Mara mingi. Uko sure? Ngoja, hao wamesumbua kuchua lisimulie na ah. Yo dogi yenu mnaongepiga sauti. Mnaharibu content. Wewe mtu utoke hapo hivyo. Tokeni hapo. Ukitaka mambo kwenda kuona wanyama kuna National Museum mtalipia. Ama wangoje wanione kando. Eh bwana. Tumbili niko hapa. Bali vikana flow. Hakuna vile dogi inaweza kusema. Wewe nyamazisha umbwa. Nyamaza. Kamera. Utakaa wewe ndio umbwa. Eh. Tutasha. Yeah, baby. Yes. Mambo. Niko good. Webuye West. Yes. Tunakuja. Yes. Tournament ya Joseph Lentics Waswa. Yes. It's going to be launched on Saturday. Yeah. My boys mko tayari? Tuko tayari. Bebo my other game. Nishaicheza kama sasa unaona ni two players in one ground. Eh? Players wawili wao walikuwa mpira mimi nikakuwa relationship kidogo lakini sasa tuko back to football. Ndio hiyo sasa. Nishaicheza? Eh? Nilikuwa hatari, nilikuwa hapo defender mimi ndio nilikuwa na command defense. Unaambiaje watu Webuye West? Watu wa Webuye West. Yes. Oh my god, tunakuja na tournament. Yes. Tunakuja na silver na magold. Kama hiyo ukiuza unaweza kununua kama Tecno ama Infinix. Kwa drip yake yake. Na tunaleta ground. Lakini yangu ina buy hizo zako zote. Yaani nini? Eh? Yaani unaweza kuvaa shanga. Unaweza kuvaa shanga. Hii. Sometimes unakuanga kwa kama mama. Sasa guys. Ama sa. Ah, ini gold? Eh? Ini gold? Na hii nayo. Ah, chana hiyo. Hayuko serious na yeye mkono sana sana. Watu wa Webuye West, sisi tunakuja Saturday. Yes. Tunakuja ku launch tournament ya Joseph Lentics Foundation. Eh. Mjitokeze wote. Ndakuwa hapa na baby. I'll be there. Mwenyewe ndiye atakuwa anafikisha. Mimi ndakuja na chopa. Uh-huh. Ni land pa. Uh-huh. Nikuja mbao ground. Uh-huh. Mimi ndakuwa mtu wa kwanza kufunga penalty. Tuende na wewe tuone who can shoot very well. Sawa sawa. Ah, si ujaribu ku bubble tu. Acha ni wacha. Ah, si ku bubble. Hii usharati na kudunda. 1 2 3. Unaona baby? Mm. Unaona unaweza fanya kitu kama hiyo? Mara kadhaa. Unaona? Yes. Ah, hebu jaribu wewe. Ah, mimi nakuanga Messi. Eh. Sasa ina nyuma Riga na kina Victor Wanyama wameanza competition. Mimi recommend before you do this ball kind. Unaambia nini recommend? Ni lete kwa talenta hela. Eh. Mimi ndio talenta nini? Eh, hiyo niweke huko recommend. Nilikuwa player tar na sasa hivi ni player tar. Na ikianga bahati mbaya ujue ni saa hii. Ndio hiyo. Haya, we go. Mhm. Umeingia uoga nini bebe? Ah. Kunaona kidogo, kunaona kidogo. Ngoja. Hiyo ni Rias. Ah. Uko juu, uko juu, uko nimekubali. Nimekubali, nimekubali. Wewe ni Messi. Fundi. So Saturday. Ngoja kwanza, watu waseno. Simuona player replacement ya Saka. So hiyo tumekubali. Yes. Watu wa Webuye West vijana, naomba mjitokeze. Yes. Tournament kubwa. Yes. Mshindi wa kwanza anachukua 300,000, wa pili 200,500, yes, wa tatu 200,000, mm, wa nne 100,000. Yes. Na pia nimeongea na scouts, yes, kutoka Gor Mahia FC Leopards, mm, watakuja pale. Oh my sasa, god. Sasa ukijua unajua sisi Waluya na mpira. Yes. Ni kitu moja. Yes. Unajua Victor Wanyama ni kazi yangu. Wewe ni kazi yako lakini mimi ashaikuwa crush yangu chini ya maji before ingie kwa ndoa. Sawa sawa. So vijana, yes, mjipange. Mchezeni, mm, ball. Hii ni tournament imekuja kuwasaidia. Yes. Itawabadilisha maisha yenu. Mm. Kama kuna mwenye atabahatika, mm, sakateni hii kitu. Yes. Kwa hayo yote nawatakia, utasema nini? Na before Moshi amalizie, Moshi amesema atatoa pesa. Mimi ndakuwa hapo kutoa idea pesa, mtafanyia nini vijana wa mtaa? Mimi ndawaambia 300k ukiwini utafanyia nini? Usifuge kuku na kuna chesa kwa kuna kibao kwa ofa. Anyway, watu wa Webuye, tupatane Saturday. Itakuwa wapi? Bokoli what? Hmm. Hapo Bokoli, hmm, primary.
Naomba kila mtu akuje pale, mkuje mshangilie. Alafu kuna kitu mwana likuwa nimesahau. Ulikuwa umesahau chakula yao. Chakula. Na unajua na sisi tunapenda chakula. Chakula yao. Mkate. Kwanza Waluya. Ehe. Unajua ndio maana tuliweka lose of appetite kama symptoms ya malaria huko Western. Mtu akikuwa na malaria ndio huyo. Usituchongee sana. Yes. So watu wetu wenye watakuwa wanakuja hapo tumongea na watu wa Pepsi. Watatuleta hasoda. Hasoda, nenda hasoda. Mkate. Ni mkate. Hey. Mkate itakuwa pale, yani una bomu moja mkate kukocha, ukiwochi mpira. Hmm. Two days to end. Yeah. Njini wote mekaribisha, tukutane hapo. Hmm. Baby malizia, tumalizia hii story. Tukutane hapo. Tunakuja, baby wangu yu mungina atakuja. Ule wa Transoya. Itabidi, ya yeah, itakuja, hey, atakuja. Ndapaka make up yo siku, hey. Yes, ah. Guys, msikose kukuja, tupataneni hapo. Asante. Nalanda asubuhi na mapema mchukue hizi matrophy. Mimi nishawini yangu. Unaona mimi nishikanga boli kitambo ya maisha na niko na hii. Sasa hii niko na boli mbili. Ndio hiyo. Kikombe ndio hiyo. Kikombe ndio hiyo. Captain wewe ukipata hii ukienda tu uuze kwa mfano unalipa rent yako na unahama timu. Ndio hiyo. Una ama besti. Shooter besti ni si wale wa kushoot kwa go. Top scorer. Uliza. Honorable nini hii ni? Hii player of the match. The player of the match. Yes, uliza. Hii ni ya, ni best goalkeeper. Uh-huh. Na hini ya? Sasa hii siji ni ya nini? Hii nakaa ni ya best player. Yo best player. Yeah, na mwanzo maanza kuweka mapema na Australian. Unjuoni ya mwoni. Best player. Yes. Magoli ziko ndio hizo zote. Very good. Hii ndio gold ama ndio silver? Hiyo ni silver. Hii ni black beauty. Yes. Ah, hii ni? Bronze. Bronze. Oh. Silver. Oh, eh. Gold, silver. Bas. Ndio tumekuja na kuna gold. Gold, nakuja na gold wangu yo siku. Yeah. Una land. See you my people. Mwakuja kwa wengi. Unakaribisha yake na tumbili wakuja chukua mbele. Tumbili kujeni huko. Hmm. Rafiki yangu Alan Chesang njo. Najua uko single. Krashu, wewe, kwani mimi ni mawe? Tena wewe si ni mtu yangu. Tena umeniruka. Kwani Ali Chesang si? Kwani mimi ni mawe? Aya, sasa. Ukipua mara moja acha kusema tena na uko single. Incoming governor, mheshimiwa Didmas Barasa. Ah, Didmas ukwanga best yangu by the way. Ndiye alikam, atakuja. Mheshimiwa Caleb Hamisi pia atakuwa. Yes, I know him. Wakilishi wadi watakuwa wote. Na ujalika kwa mwanamke shughuli yake. Sasa sivyo nakwambia. Unajua si ni viumbe dhaifu lakini alika mmoja. Wakilishi wadi kuna Mili Masi. Salasi atakuwa, so usikue na wasiwasi. Kuna Grace Sunduka yuko pale. Kuna Steven Kaisa, kuna Mr. Kawa. Yes. So mmekaribishwa wote, njoo tushangilie vijana wetu, tuone vile tunaweza saidia vijana wetu. Na naomba kila mtu ukiwa ni mtu mwananchi wa BWS, njoo, manake tutakuwa tumeandaa vile vijana wetu wataweza kusaidiwa wapate waelimishe talanta zao wazipeleke mbali mahali penye wako. Asanteni sana. Yes. Welcome all guys. Tunawalombo tov. Bye. Lombo tov. Lombo yes. Tov. Yes, no alombo to. Tumbili na feel aje kuja kwa compound imetulia hivi. How do you feel? Yaani hakuna tofauti yaani. Na feel tu na feel niko home. Huko ukizaa unazaa tu lawyer. Huko unakuambia ukizaa ni lawyer, professor nani? Alafu kuna mahali ukizaa hivi. Una mdondo ndio unafanya hivi unasikia taomba au taomba unasema umezaa conductor. Ah ya.